Hei. Aku nasib baik, aku nasib baik. Kesal. Kental, kau bisa. Nama baik. Nah, itu lah. Hello, kuko aje? Pata ni kuangie. I love ex so much. Sai nimemwacha kwa nyumba. Hata ndo natoka kununua vitu. Hey. Ujai niona kwa ex? Ebu jaribu nitafute uniangalie huko kwa ex utaona. Sai niko kwa ek, jaribu unitafute huko, utaniona. My husband ana shida kabisa. Hata unipa time ya ex. Kwani unaumwa? Nakuuliza, haumwi? Siumwi. Mbona unaongea ukiwa umechoka? Ni matusi umeanza ni? He? Na nikuulize, unaniuliza maswali kama umekaa hapo ama kuna mali unataka kwenda ama? He? Sina mali pa kwenda. Ati nini? Wewe, hauna mahali pa kwenda wewe. Hakuna mtu unaenda kuona. Unanipima akili wewe. Nitajua tu. Ndio nimeingia tu, umeanza maneno.
Hata uniulize kama zile vitu zenye ulinituma nimepata. Ha? Haya, niulize kenye unataka nikujibu. Unajua wewe mwanamke ninaweza kuchapa vibaya mpaka watu wako wenu wakusahau. Wacha nikwambie. Unichape? Kwani nimekosa nini ndio unichape? Nikuuliza nini? Na mimi ni mjinga. Ah. Ujinga tena umetokea wapi? Ongea ndio wakija niwaambie nimechapwa kwa sababu ya 1 2 3. Nikuulize, hujaachana na ex wako? Ex wangu. Ndio kunifanya sisi ya siku juu kwamba uko na ex. Ex wangu kivipi? Nimesikia story yako yote ukiongea na ex wako. Wapi? Wapi? Oh, unanidanganyia tu. Wapi? Sio unataka kusema sijui. Unataka kusema sijui. Nimekuona tena nimesikia vizuri kwa simu ukiongea naye. Sema oh, sijui ex, oh sijui bwanangu kwa nyumba nimemwacha, asijui ana uoga. Nataka uniambie saa hii. Ndio sasa ndio ujue ni kwa nini nitakuvunja meno. Ngoja, ngoja, ngoja. Ngoja nini? Sasa unachima kati na kusa mshamani. Unacheka. Wa. Sio kenye unafikiria mume wangu. Sio hivyo. Uko unataka kufikiria nini? Na kuuliza uko unataka kufikiria nini? Ni yule ex ulikuwa unaongelea kwa geti. Tena umeshika simu ukipigia besti yako kumwambia oh sijui nini ndio nataka kujua huyo ex. Unarudi nini uja? Kwa taarifa yako, mimi hata hakuna mali naenda. Na mimi sina ex yoyote. Kwangu utatoka. Sitaki kuwa na mtu mwenye ako na ex, ex, ex. Rudi kwa ex wako. Yaani mimi vile wao mimi kuona wewe. Wewe unaona mchwa vipi? Mume wangu ni mshamba. Yaani nakuona kwa simu kila siku. Ushamba unatokea wapi? Kuona kwa simu umeisha nini? Hati ex. Mume wangu. Ex ni application na sio mtu vile unafikiria. So unaniubiria. Mimi sikuubiri, nakwambia ukweli. X ni application ilikuwa inaitwa cha kitambo. Hiyo ukweli wako ina nao kwa kuenda nao kwa kitchen. So hizi vitu zenu nimekuja nazo ni kuandalia nini? Pita na vitu zako, pita na vitu zako. Pita na vitu zako. Niko na wanaume mshamba. Uzuri ushamba si ugonjwa. X ni application. Nakwambia uzuri ushamba si ugonjwa. Hati italazo hospitali, mkuta nimekezo atripu ya maji. Anasema tu mke wake ndo uwe asha chukuliwa. Ushamba, ushamba. Sama wani bali unanulu kicheka?